Nikajitoa nikaenda kwa DCI. Kwa DCI nikaenda hapo kwa DCI officer who is senior deputy deputy DCI. Akanikaribisha mzuri, nikamweleza shida yangu, akanipea askari wawili waende tufanye uchunguzi, waniwaelezee kilichotokea. Bas nikaenda kwa ofisi yao, hao askari wawili, nikawaeleza. Wakaniambia hii ripoti ilitoka lini, ilitoka lini. Nikawaelezea vile nilieleza hapo awali. Kutoka hapo wakaniambia hii inakuanga saa ingine tricky game ya student. Nikamwambia au can it be a tricky game for a student and it is my child, I know the welfare of my child. Kaniambia saa ingine maisha ina change. Nikamwambia sawa. Hapo nikaona siwezi kupata suluhisho. Nikajitoa sasa, nikaenda nyumbani kwenye mtoto wangu anaishi. Hatua kufika hapo, tulichukua hatua ya kufunja hiyo kiburi, hiyo pantlock. Tulinunua hacksaw kwa majirani walikuwa na hardware hapo, tukakuja tukakata, kukata tukafungua mlango. Kufungua mlango tulishangaa kupata mwili ya mtoto wangu tayari ameshahanga, na vile ilikuwa alivile nilipotazama na macho yangu ni kama aliuawa. Serikali, nalilia serikali kama upande wa mzazi, wafanye upelelezi wa haraka iwezekanavyo, kama sisi wa familia, ili tuweze kudhirika na chenye kilitokea katika mtoto wetu. Kidogo wakanitumia message, not message but wakanitumia picha, nikaangalia kwa WhatsApp. Kuangalia kwa WhatsApp nikaona damu inatoka kwa mapua, na nikiangalia ameshajiuma kwa ulimi. Ukiona mtu amejiuma kwa ulimi, hapo kuna message, huyo mtu hayuko. So nikajiuliza nikituma hii pesa na huyu mtoto ni kama nikiangalia hayuko, ameshaaga. Nikasema mimi situmi pesa. So jamaa akaendelea kutuma message. Sasa wewe usipotuma pesa tutamuua. Usipotuma pesa tutamuua. Nikamwambia wewe already nikiangalia naona hii kazi umeshamaliza. So hata ukiendelea kunitumia message hakuna pesa ninatuma. So ndio nikaongea na rafiki yangu DCI, akaniambia leta number to track. Alikuwa online. Alafu ile namba ikitrackiwa inaonekana iko town. Not Thika town. Town. Nairobi CBD. Hapo sijui hiyo street ya Accra. So alikuwa na chat na WhatsApp, alafu kuna ile simu ina receive pesa. Juu ukiona mama ya msichana alikuwa anatuma pesa. Anatuma tu pesa. So jamaa anawasha simu, ana withdraw pesa juu alikuwa already amesha threaten msichana. Amechukua mpaka pini zake zote, ako na mpaka password zake zote. So anatoa do, alafu anaendelea kuchat na WhatsApp. So ile kitu yenye nataka kusema kwa serikali, serikali mmetufail kabisa. Sababu kama tumesha kimbia kwa DCI, tumepeana namba, huyu mtu ako online, huyu mtu ako hon. Lakini hakuna hawakumtrack. Huyu mtu ni mtu mwenye kama kuna sasa kuna technology ya hali ya juu sana. Immediately after hii kitu imeripotiwa, tungeona serikali, tungeona DCI ameshafika mahali, hawa watu wametufeli sana, gava imetufeli sana for sure. So immediately within less than 30 minutes serikali mungekuwa mmetokolea mtoto wetu. Hata kama si kumuokoa, mungekuwa mmetushikia huyo mtu. Halafu mmeshika mtu juu kama anaonekana ametembea na simu, ametoa pesa hapo, ameenda sijui wapi. Halafu hakuna kitu yenye serikali wanafanya. According to the doctor, she had bleeding in the uterus which was caused by a rupture placenta, which the placenta, they say it detached itself. So what caused that is yet what we need the DCI and the police to continue the investigation to find out what might have caused that. Because according to the doctor, that is what caused the death. There was excessive bleeding. Yeah.
this is a matter that should have been handled by Wednesday evening or yesterday very early in the morning. But there are a lot of delays from the station, and we're asking the leaders or the heads of police department to find out what happened that night when we reported, and those officers who are on duty, they need to be held responsible. Faith was a joyful girl, very hardworking, and a very disciplined girl. She, every time the school closes, she will only stay with her parents to assist them in their business, and maybe go to church and participate in church activities. So, let's go, Roger.